Tunataka tujua aje, anakula kula dua aje. Unasikia? Tunataka kujua yeye. Jua ametuonesha sign ngapi? Mbili. Ashaonyeshana. Anaishuko chini. Yeye alikuwa anakuja kwa rafia. Kwa rafia yake. Sasa unataka kujua aje, anakula kula dua aje. Huku kote tutakiwa Gaza. Naone aje sisi tupendi watu. Eh, tutakiwa Gaza. Najua alikuwa ameniamusha, akaniambia anataka turugi, nimupigie turugi. Nikamwambia turugi si mzuri sababu ni mtu wa kufasuliwa. Niko na supu, nikakuja kwa kisheni, nikamshamshia supu, nikampea kikombe moja. Alafu nikapika chai, nikampea kikombe moja. Alafu vile niliona ako confused, afanyi kitu ya kawaida, nikakuja nikaita hawa. Na kumaita akakuja. Hiyo mtoto, saa hiyo nililalala, nikaamuka. Nikakuta anafanya mtoto namna hii. Nikaona huyu kweli si nomo, nikamunyang'anya mtoto. Nikalete hapo kwa kiti. Kumuleta hapo kwa kiti, ndio nilikibia hapo kwa jirani. Nikawaita. Kuwaita wakakuja. Saa hiyo amefuga, saa hiyo kukuja, amemaliza hiyo kazi. Na tena alikuwa nafuga hiyo na kiti, murago na ni? Tukajaribu kusukuma hiyo. Ikatio saa hiyo amemaliza hiyo. Sasa kupika hapo, kutoka, hiyo mwanaume kwa hapa, galigia. Akamuliza ni nini kazi nini? Wewe ni nini unafanya? Akasema, semeni dhai, dhai, dunia imeisha, nini? Hii mabo. Kutoka huko akakuja akanichika. Kaniweka chini hapo kwa mlango. Na hiyo jirani ndio aliniokoa hapo. Kuniokoa huyu msana akakuja akapita bio bio. Paka huko juu akafuatwa na hawa. Ndio nasikia huko juu alienda kufanya hiyo mambo alifanya. Mambo ilitokea wakati alisaa. Hiyo confusion hiyo. Wakati alisaa Friday ndio mambo ilitokea hiyo. Sababu hata nilikuwa naambiwa uko halali. Analala akitembea.